Jina langu naitwa Dr. Tobias. Karibu kwenye kipindi hiki, kipindi cha afya ya jamii. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii ya Dr. Tobias, kuombe uweze kusubscribe lakini pia unaweza kushare. Na maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Enzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, leo nitakuwa nazungumzia madhara ya ponyeto kwa wanawake, lakini pia nitazungumzia jinsi ambavyo unavyoweza kutibu tatizo hilo ambalo linatokea kwenye mwili wako. Kuombe tuweze kwenda sambamba ili kwamba uweze kuelewa kila ambacho tumekuandalia siku ya leo. Karibu na uenjoy. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba yapo madhara mengi sana ambayo yanayotokana na kujichua kwa wanawake. Leo nitakuwa nazungumzia machache sana. Lengo hasa ni wewe uweze kupata tiba ambayo inaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Mara nyingi kumekuwa au tumekuwa busy sana tukizungumzia madhara au athari za kujichua kwa wanaume, lakini kwa sehemu kubwa tumekuwa tukisahau kuzungumzia pia au kuzungumzia madhara hayo pia kwa upande wa pili, yani kwa upande wa wanawake. Sasa ukweli kuwa wanawake nao pia huwa wanakuwa na tabia ya kujichua, kwa maana kwamba kujipiga ponyeto kama wanaume, na kitendo hicho kina madhara kiafya kwao. Kama ilivyo pia kwa wanaume, hivyo ndivyo na wao pia wanapata madhara kadhalika. Sasa swala hili limekuwa nyingi likisauliwa ajili ya kuzungumziwa. Swala hili limekuwa likisahaulika hasa kwenye kutafuta ufumbuzi na tiba kwa watu hao. Sasa baadhi ya madhara ambayo yanaweza kuwapata mwanamke au kumpata mwanamke naifanya kitendo hicho ni pamoja na kwamba anaweza kuharibu, inakuletea maumivu kenya sio na sababu, au inaweza kuharibu kizazi chako. Yeah, inaweza kufanya kuwa mvivu, na kama haitoshi basi inaweza kufanya uwe na uke ambao, inaweza kupoteza hisia, na inaweza kukufanya ukose hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Sasa hii hupelekea uke kutoa majimaji mara kwa mara, ni mlegevu, yani uke ambao unakuwa ni mtepeto, au maji yale ambayo kutoka kabla ya tendo la ndoa kutokuwepo, hivyo itakufanya kupata chubuko na maumivu makali sana wakati wa tendo la ndoa. Na kitu kingine ni kwamba huwezi kuja kujua raha ya tendo la ndoa ukizoea sana kufanya kitendo hicho, hivyo itakupelekea wewe uke wako kosa radha, hivyo itakupelekea kukimbiwa na mume wako au mpenzi wako, na inaweza kufanya kuwa na hasira za mara kwa mara zisizo hata na sababu. Lakini pia kitendo hiki ni hatari kwa afya yako, na pia ukizoea sana inaweza kupelekea kufanya mapenzi ya jinsia moja. Sasa utakaposhiriki tendo la ndoa na mwanaume, unaweza ukachelewa sana kufika kileleni. Sasa kama wewe ni mwanamke ambaye umeathiriwa na ponyeto au kwa kujichua, na unatafuta dawa ya kuweza kusaidia kwenye tatizo hili, ni kuombe uweze kuweka ujumbe wako hapo chini sehemu ya comment, na sisi pia tutakuja kwa ajili ya kuwasiliana na wewe ili kwamba uweze kupata tiba. Asante kwa kunisikiliza. Jina langu naitwa Dr. Tobias C.